أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتوكفوا كما الكويس غون سيمبلون رانا موينزي تيكوسوديا نمر مرين سلامو نمشكو نمي وشريني زنجما زا هونو دنيا نا اخيرا وكاتيل وو ني سيسندريه Ukamba itamap na ikajadidi B lazima rende mbio rifanye za lazima nirfanye wakata lazima nirfanye na wano lazima nirfanye Tishaban lewen hanukto nzima bas na inukto yo imhusu de Ustad Isuf Mohamed Bwana Nkazi Nkazi cha Nijibani ni mwambie ustadhi watu amba atafadhali Gwai ustadhi mtu wa din Asijare lea arma siyasa Angi arma siyasa Ili wamba kasi juwa Ili wamba asbadili siyasa na din Msiju wamba rangu mashakatu ya nengia na azali Hani wakati ujwa vote Wangu wa rumba kasi na hama vote. Minu humu wae, Metu Mahamudu, Barwan, Abdu Shakur, Baisha wangu wawo wosu mutu jivinga, Urdali azala jivinga wa mainzi, Wala guli ya ipartijua, Mila kawa sina legitimite, Wangu wawo wosu mutu wa jivinga urdali azali, wakanta shairi wantweli wararu warongo warongozi harma hadisi wamba lazmani itwaliwa jadidi jadidi itwaliwa ndondondo bobo Isuf Madibana kila wakafote banu wantu wa sro wamba na mshorenda mwazvote ramanevre rimtu azali na mshorenda mwazvote rzungwe shatonga Rimtu azali, basi Isuf Madibana waye sukuyabiru wa sumona ahija fanye publicite ya eno. Vanu fanye publicite ya eno, yoka amenya. Falakin, nakubenza ndungu yetu mbili tantaro. Yahanda hatu shusta arabu, kawa siyasa, ustabu, wantu wotoko yonzi. Mwanadamu hukamba andala guwe ikawuli haikiluana wasuru ngwamba mtuli lazimwani afanyeshutu ngolo rabuzi otorite ala matyera. Lazimwakamba mtuli ala guwa airenra mauri metri larifu mauri unairuwao Mohamed Seif El Amin wasu wenzamba Yani yo benzama manadama ilagua I otoritea ye degajeo Ne ipingawo I diskuria he Bojana timono Bashar Tanzani Akom disa Isuf Madibana Amba vanu wawe Otoritea ho Ata ujuru mwamba Wanju wa senda hama vote Yo pozisyoriste hiyo Be uleo babo urungwamba Kila mpenda hama vote Le tretri Yannou Djibé Djarat Damba ou se distribuer les bons et les mauvais points. Bachara ou Dissabo Zamba, Wawe ou la Havi ou Senda Havi ou Stavi. A part Amba Wawe Mtuwa Din ou Jouamba Mtuwa Din. Il est dobe niyaho, Karna ou Bungua, ou la Karna ou Rengea. Beha mo bando et siyasa. Il se dit Dissamba Banu Wawe Isuf Madbana. Ou Henswa na Agwa. Amba Wawe ou Rongwa Babo. Yue Yisa, yue de Kur'ani ya mwezi mbu. Ata wende usijua wantu matretri na timatretri, wantu wa siji sababani uza hawafanya lezibi. Ustarabu waho ala materi ya siyasa, I otoriti yaho, ikensi ni havi. Wabuna kutando mwenjini, na kutani mwambi ustadhu watu, rimste hiwo, Isuf Mohamed Bwana Nkazi, amba ila guadini, wasiri tonyamisezi nyonga pia, manarisho namba, ana autorita la matière.
ana expertise ana ustaarabu. Falakini aida kwa siasa. Awaringi siasa aitangansa na dini moda ni azali afanyao. Nerika rairu wamba simrema azali. Babobo wa mushkil, ye manna benzaba nijiba nijoni la gwena wae. Bojalati vulche emisyo ya he. Isufu madibana, atenishia mtuwa dini, kangi harma isiasa. Rabuze anda makio ya he, ya jaya na uvamba. Kaski ya zo mtuwa rongo wao, wala kasone meteo ya hea. Zoantu waro wawo wa sroma na rendra mwazu wa terazungu wa shatonga baya rimtu wa azali. Yone nora kwe rungu wa rangu wa uzuzu hule. Isufu mwamedbana arengi wabamba atia makio ajula amato kasone hawa halelio adala mba ihawa haleahe ya azali kasna nguvu tina urde hale. Tongozo Isufu Madibana haukamba avingi siyasa na dini ataitangase avoa alatiha. Babo timenzelea tu haukamba njone nrelea ni mwambe Isufu Madibana. Amba lawa aferza siyasa zini. Usingia aferza siyasa zini. Awa mozingia lazumani ubwe makiwa hovulishezo wangu warongo wawo. Ubwe matuwa wangale milenge hali ilio. Mana Isufu Madibana bashara uzisa wawe na agwa na wanyumurongo wenye no. Amba otorite ya ine kredibilite ya nyikensi habi. Wakati kamba wazuzi avant 2024. Murongo wamba kaptuwa ijiri vote mtozimenya. Vote azalea swanya na mnahata hao. Wada karamona na alama ya wadrokota undwa menye vote. Kinyume Isufu Madibana. Mkazi, wabode wano lomba azali, hamu ya mishi ya komorpia, apara nafasi afanya uchafi. Manazi rezulta za mkazi, tinazo shtuwa nangu wani, kazalawa. Wakopara mba biro de vote, inscrit 300, votant 299, suffrage exprimé 299, azali 298, salim 1. Zizo Isufu Madibana ana zise vote za ijira mwe mishia komorpia waka wantu wako wamba kuwana azali amba kabwasipu ano azali apara vote au wahijiri todo participasyoneyo au kabwasipu ano wantu azali wabulua wafanya msajaja udo wafanshia mkazi azali abu zatrez rezulta abu zunza iniruwa todo participasyon abu zunza zi amanipile zi shifru bene kam sutuni wanrokenda mwezi vote malgre tabu azali wafanyazo na uwa mshinda azali msutuni haho mkazi wakonjikaza mba utumzi azali asfanya vote komori haho mkazi ni kwa shinda wa mzia na baudi bwana kalazman umzie wanyesi wanya waho wa komori amba waho shuno mzi azali na uka wala nafikra amba kono mzi azali aswanye vote Isufu Madibana kabwasi wahano waijiri vote o chafi na buraj nekatse mkazi babo wawe kusi mtu ojola otengweni urongwamba wanjua sende hamano wanjua sama vote tovulishua mana korongwa sukuyomba utozia vote ne kwa shinda wazizia ata haho ujaure mwazitu bali urongwa na ntongo ya upeu ilomba lola zmaru wambio urambemba wako tosho wa mana na bandara urambemba wako tosho wa mana na bandara babo Isufu Madibana karahuelewa usuwana na azali au usiwana wamoja na bandara mumhezi azali. Babu Isufu Madibana quiz. Hazo na zungu wa
zonzi pia. Kusina autorité. Wala légitimité. Uje ukensi urongo yamba wanjwa senda harma vote. Mana, ikelezmwani uhensirabu zi autorité yaho. Ikredibilité paroli yaho. Boje tchengwe nujoto hadisi. Babo kwezi. Isuf magbana, lisha, beo fundwa din, beo ti fundwa siyasa. Fundwa siyasa, uomjwa afanyo milenge, ajoye milenge halienrao. Fundwa siyasa, uomjwa mbamba abuwa makiwa siishi ya zozorongo rao. Kabwa swanjwa mbamba renra mwavote, rahisa unazali. Vulishe zorongo wao, zora kwa zorongo wa 2024, leo zaja para wananya wazamplifi yo. Roma na renda ama vote, ramzi azali aswanye vote za njonjo. Somahan, na wawu kwa zorongo wa, amba wata kwa kwa renda ama vote, mwoku mzia azali. Karaoke wa vudze nzumara, wala karaoke wa mzi azali, deki nyume ya vavo, mkazi, nebwana azali abuli wa afanyo uchafi wae. Baba ustari, kwaja kwezi, vunishezo zurungo lao, nekao tofanyi siyasa. Vunishezo zurungo lao, nekao tofanyi siyasa. Agwa vunishezo zurungo lao kamta mfanyi siyasa. Baruana vunishezo zurungo lao kamta mfanyi siyasa. Abdou Chakour n'a vu chez eux sur le rôle comme ça en faillit si à ça. Maître Mahmoud n'a vu chez eux sur le rôle comme ça en faillit si à ça. M'vois si à ça, c'est un homme d'action. Si à ça, la commune de Nayo, car la commune de Njom Rabi existe, il faisait à Zali. Aba Zali. Ou à moi Zimbou. Azali. Ou à moi Zimbou et Katibou Kajizimiha. Sifara kwa mlinga nizo anjwa siyasa Karakonda mjwa mrambi amba azali mwizi Tamana lo mimba nhamma ina jwa mba azali mwizi wafote Ajwa mba azali katopara vote neka kazibia Siyasa rakonda mjwa mrambi enayo Karakonda mjwa mrambi amba azali Kasfanya vote zarahara Mana azali katua fanya vote zarahara Siyasa rakonda mlinga nene mjwa mrambi enayo Karakonda mlinga ni Mjemrambiye ambavale kaka waja vote zara hara na azali kamsenda hama vote. Mana wu unafiki. Mana tanke azali hababo. Mana hababo. Wajuwae wababo. Nazi wanyawe wababo. Kapturo waka vote zara hara kumori. Ni kamza vote zara hara kumori na muje jerenrazi ramzie azali asfanye vote zanchoncho. Na yo kar toujours Ramzi Azali aswanye vote zanjonto ne kak karenda sur le terrain vote renrenye sas nguvu zatu ze marongo ama makozi ya vote Ramzi asifanye vote zanjonto kamtuwa makensi mwa Elia amba Azali ibia mwa Elia mamsa vote zanjonto kamtuwa makensi mwa ifanya u poet uchuzi Mwairuwa mamta avote za kusudi. Vote za rara. Neka mta avote za rara. Na virije rende harmaz vote. Rampare mtula zi afanyaoz vote za nchoncho. Rimzio muhono asfanyi vote za nchoncho komori. Leona badame suna mrondo. Babo esuf madibana bojana tukia bo waja. Waja wa kweleza. Amba. Wanyu kamta mwenda amu avote, mana azali ato zibia. Kamta mwenda amu avote, mana mta avote zarahara. Si ujibu amba vote zini, rimu ambia namba, narendre, zini tivote rende mlisho azali aibie. Zini tivote rende mlisho mtule afanyo vote zantroncho azifanyise. Be vote zini risizi basura amba narendre ramzie mtula alwa sababu amba rangu 2018
Rangoon 2019, Rangoon 2020, Rangoon 2024, Rangoon 2029, Rangoon 2000. Attends, on parle de 2034. T'as pas la 2039, t'as pas la 2044. Ramzi, Julien, lui, en bas, n'est qu'à Karamzi, ya. Harna voté. Rarengeze, sorti là-bas, au Komori, sorti, ya, n'est qu'à Karamzi, en joue, ou. Kawana, au Kambra, les Marrakech, ça, l'idée voté, Zara. Donc, ou, moi, j'en ai tout qui a, ou, quoi, les a. En bas, rendre, ribu, à Karafan, ya, tongo. Isuf Madbana andarenge uvamba wose makio ya ne kautsa ufanye siasa ulawe harma autism ya ho ulawe harma u bana wasiwa ho ujwembe siasa ini risijwe soma basa yelimu ya siasa ini risijwe soma basa mekotojo wa kensi wa dekrete amba Mtwende harma vote, babo lotretri, babo anvalide azali. Lisu alaka la kensi babo. Shunduru wambi yao Yosufi, Mohamed Bana, na Barwan, na Metri Mahamudu, na wao. Risu wambi anrabuzia handa amba, ikauli ya nyuro wamba, sende harma vote amu azali, yotra hizon, ye paple shkomuru. Mana urongo zuo la kambra se mabunduki nekalas manandambe peuple ya shko moramba lisha usenda harma vote wa defy isout ya umati mana mtu aelewamba isout ya umati yuke goda yu sakre yani doho isuf madibana warungu haruwa kusenda harma vote do harma resistance Nzano wambia mba mwa shuzungu kwa ujua mana yao. La resistance, c'est l'action. Kwa paroki ya mranda hea hea la la zama. Amoja ya la guwa unerenge siyasa ya melange na dini. Arumwa yo resistance. Basi Isuf Madbana, Isuf Mwamedbana, Barwani, Metri Mahamudu, Nini Abdu Shakuru, wanyumwa jambia wakomoro wakaleravi. Wasende msutuni, wala wasizungwe shairi, la ukamba, wadifaye. Isoti yao, wanyi matrahi, peple ya shkomori, mana watu urongo zamba, lazima ni mwadama ufikiri, na mtuwa ifarudhuwa nao, lazima ni mtuwa kumadari mabunduki, bali watu urongo zamba, lazima ni mtuwa siyasa orde wanyu, andambie peple amba, kubala zara orenge isoti yao, zuka sirenroa. Yude nila rongo amba, Wakati, le silence vaut de l'or. Wakati, l'honnêteté vaut de l'or. Neka Barwan, neka Maître Mahmoud, neka Souf Madbana, mwona ba kamsi na zinchida, na zfikra na uongozi na uimagination. Ya ufanya me i suffrage universel, i soti omatiste hilwa, na mnyongwe mwona ba wasi karisona. Même si c'est chahiri mwa Rwanda, rangu wa nkamsona, awa nkamtoshira, babo wa komoro lazimani, wajali nye derrière vous, yo malhonnêteté. Yo malhonnêteté. Ne kakamusha wafanya o imamuo, na mjitengele zebavuni, rive bahati mwana mkomori, au wana washkomori, watoshira wafanya zao imama wa lazimani lerazini. Bewa nyujo kamba mrenge mbio mrenge u imama. Mdekrete mrogwamba ufinya de ruso mezao. Unai de ruso mezao. Raso meze mkomora ba akubali hakia higoda na azali mwambe makensu ruwezi. Mana azalo de mwezi mguzo wakatibu kasobuza. Mana azoza kensi si kensi. Wa unai de muso mezao otu imama ofenya. Wabonza mwambi Isuf Madbana boja tukia agwa wakata uzisa. Amba vanuwawe. Kusenda hama esvota azale anda huibia. Na wasirogomba wasikasenda hama vota azale ribie.
desmi ya Mungu amba wa Komor. Renda mazvota ama fikra ya kamba rimzie ula menyoz vote asmeza vota ama itare ya Komor. Na yo ito jwa ike objektif. Basi wakati agwa hudzisa ama heva no kutanda mazvote. Mana wenye uendao azela sendo wa ibiao. Na mnu ambio Yusuf Madibana amba waskar senda amba azela ndari ibie. Wasirsirongo amba narendre. Razungu enzia. Rifanye namna. Ata voti ya Mkomori, soti ya Mkomori. Isi ibu atena yetezo wa shiri. Tujua rende safari ini ripare au sipare. Rende safari yangina ripare au sipare. Be lazima ni ripare wakatamba isoti ya Komori. Iyo kaisi bamba. Na iyo mbwana, na iyo mkondro ya babo na babo lazima riwale. Basi wakati agwa audis alisu alalo. Nsimezi jambula hamba jambula oti la mtu wa siyasa. Jambula oti mtu wa siyasa. Kusiju wa siyasa. Wala kusi wa uongoza siyasa. Mana ya handa tuwa mema kusi na kredibilite. Ya ujula guwa siyasa ya vote orongweno. Wakati kamba orongwamba wakozi ya vote. Ije paramba mkazi. Ndibu hano madanganya ya hijiri. Basi jambula oti la mtu wa siyasa. Mana orongwaru wawe. Kusendra au dzisa basu sonya jeje ambonge ama resistance. Kaliaravi, ustadi, Yusuf Mohamed Bana, nustehi watanke ustadi wa din, mana ami dini ya wijotiji. Tafadwa nuhambi amba resistance, simtua la wahahe, aja dziswa masu ala na agwa amelange din. Na isiasa, ala babo amira na barwa na metr Mahmudu, na Abdu Shakuru, anda yeze mkazalala, azala jango, azalafanya zaafanya, yoka iruwa resistance kwezi. Yoka iruwa resistance kwezi, wana fik, kwa chwa mana resistance. La resistance, c'est l'action. Kuma poroto kia resistance ya nyimbo ya mranda hea hae mkazi, alala, azala jafanya udanga manifu, resistance te yafanya mtambu nzwen. Voilà où on doit avoir un vote de machine à Zalta, à la maison de machine. Mais à vous, tous voter. Il y a un bas à la 4e, Jesha, 4e, Marca, 4e, Claudia, à ma part voter, Nicapara, Yoxio, il y a une résistance. Résistance de la Fanyo Wani, résistance de la Fanyo Bandrani, résistance de la Fanyo Mijimengi Anzuani. Azalanye swata upala pengela leo amba wae kasa mzwani resistance ya fanyo mwali ya wantwa wamba senda armas vote zini azali alona iseni alona aljeshi alona ifeda alotu ramanye sambane kamsutuni wasiri na nguvu ya ukambari mshinde ripare yudiru resistance manu wantwa fanya jongo ya vinga aksyon ata azali ilo manzwani na mwali. Altangaz jami jmingi, ayuromba ikastwa. Aka oblige au dernier moment. Anafanyo wizi grossi amba waka aparozo yiri. Anafote wa 16%. Wakatika mima gouverneur wa vote wa 60%. Na vote de yoyo. Atala anafanyo wizi grossi. Arenge 16%. Aheze 54%. Milad kajwa. Yede iwa resistance kwevi. Ustaz Madibana, msuso mastiasa. Mororo resistance, mkina mwa dini ya sharabu esoma, mwoka obo. La resistance, c'est l'action. L'action, ça peut être la parole. L'action, ça peut être le vote. L'action, ça peut être des gens qui ont fait du sabotage. Ça peut être des gens qui ont mis des cailloux, des barricades. C'est ça qu'on appelle l'action. Waworo ngomba o résistant. Wako jojo menye vote. Yahavi résistance, yaho. Wakati kamba hodi wano azala fanyo uchafi, tawazidu uchafi. Nambia biri ya vote nzwani au Komori, wadu wa vote ya 50%. Katite mkazidi wadu wa vote ya 90%, a 100%. Nambia biri ya vote nzwani azala para, a 99%, de 100%. Komori, ni katite wa mkazi. Na hodi wakoro wamba wakozi ya vote. Doku, mwani yangu Yusuf Madibana, mkaleradne njihasira. Bele otimenze jono hambiamba. Wa ustad wa dini.
desi ya senda saa kusibe mbeja. Kwa chojo wangomba wanjua senda hama vote, wanjua mrezu ngoo shatonga baya, wamanevreo, wabahatishao, rimzie azali nafunya vote za ntoto, asfetza vote za ntoto maswa natu, wajarungomba wanjua senda, waidziswa, ambaba susi proposentini, amba yao resistansi. Resistansi, chojo hiriwa, wailagua harma isheni ya agwa, yoke iruwa resistansi. Waila babo, wanuangia ulaleza ho, mkazi, azalea jafanyeza za mstahaki haho, yoke iruwa resistansi kwezi. La resistansi, c'est l'action, c'est la pragmatique, c'est le résultat. Ustavi, madibana, ngamedibana, ini siasa betidini. Enda mpole mpole. Tukia bojana. Urogwamba wantwenda wa mwavote. Owa nulo na azali. Be. Sangeza za bashara zirongwa. Bashara rongwa. Amba leo waskarza uwa mtu atomto azali. Yoke isa shama mpaka de suf madbana. Aruwa mbaka wasifu tandala ladza ina azali. Ahe ya mfadu meashashu mbana umwana wahe. Yoke isa shama mtura agwa. Eringa tele erogomba no no no. Safari za leo rna tambu komori. Tambu yu komori yoruwa azali. Ulelo sababu amba yvote nchafu wita okusibara. Uwo dertari mtowe harma isiasa ya komori. Aswa insesi na vote. Babu pia wa soko mwuri edo anabadi halilo. Wawejo soro mba kila mtu anda wa mwavote babu wa mtu azali anunula. Basi Yusuf Madibana nswambe mba kusina imonopol ya uwatwania. Kusina imonopol ya nkondo ya uwana kontra azali. Bashara ambia zobo jana. Amba memde belu, memde msaidie daja safari narambia mba vali azali. Repara mardi, wayo viranzia ntoto tiyo angi ya wano katha mwa ilimbala babo mtopara mumreme mwe. Wala inabila hibersi mrenga msaidie, rsim kita nambeli, rampulisi azali. Aurambie, nekengondo ya hweni, resistansi ya hweni, ikenzibani imlisha azali opuvare. Yede mena rongo hajikal, amba hamu enkondo ya tuini, kawasi mtu atolo hao. Wala kawasi matu umiliano. Kawasi mtu atona wala kawasi matu umiliano. Wanyu mrongo amba wanyu msi mtuwa msi. Msi nandani? Msi zies vote. Rimlindi ni mzie vote kama zizia. Ije poramba de mkazi wana zala a tawala. Babote ilewe ni kama msi zies vote za badame so sijiri. Wasi tombisha ima sama tena tombisa idiani. Bemdaja nambia resistansi ya ya konf ya mfini ya interview manao mwonu kusuelo manao ya pa de resistance sans action sans initiative kwezo ni masomani za sharabu mkini umana tongo abunguha ya pa de resistance sans action sans initiative ya pa de resistance sans initiative qui mène sans action qui mène un résultat namjom rambi tongo mtamu ifanye. Mwifanye sahe. Donc à partir de là, kam tsojwa mwakana tuma na anya uwa mwamba, wasiri senda mwazvote zini, ratongu, razungwe shatongaba, rimto ya azali. Kam tsojwa mwakana yo, mwaja distribuye de mwe vopan. Yusufi ma... Na kusine monopoli yengondro ini mana rabuzi anda zokazangaje zokazenga wakazenga vamana kwa stimizi kwa stimizi kwezi urongomba wawawe ya oroli wikado homenya zvote zisfanywa
Vavo kusina monopoli yengondreni ata ujeta urongo wamba vale flantre. Kabwasi za otumina ya kwezi. Naikade kiki, naikade msaidie, uonza chojole rasi. Memde belu, naikade taparamendo abuzu fikra, ashana wasi risimrenga. Na uhambia agwa, na isufu madbana, na wasali amba inkondo iliole obano, tinkondo ya uzungu wa mtu alio onet. Wawe agwa kwa kula urongo wamba, moro wa ingia ata maji, antonjo, nuantujo zima. Basi ufanya jeje, leo mjozu wao, mashampionati mashampio ya inkondo ini. Babo ntana lezi nchini. Ntai mwambi agwa na isufu madbana, amba namlishe hulihiza maopoza. Namlishe utefua maopoza wazali. Namlishe huwa desande. Nemumlishe azali. Namlishe watu wao wafanye zao. Wainisie zao. Wadoluma resistant. Parce que ils initient des choses. Ils sont dans l'action. Dans le mouvement. En espérant wapare résultat. Wadoluma resistant. Babo kaya juzu. Isufu madibana. Ujo hee babo, wafundu wa dini, ujo fanye zwana, uzwani wanyawe, urumamba wawo, oma tretri, o wantu wazali. Wame losu na uyo, wanyuma tretri na suffrage universel. Mana, wakati suffrage universel ya gwada, bada kamshinda mwaidai, ni akadazi mwani mtui damu ya ni mwidai. Mwende mrenge na misafu na shikurasa msusome zamba maraia na mkubali sufrajwa nyi gwada. Wabune kabwa tretla venu ha, hamwe makama ya Facebooku ni wanyi. Bewa nanya warongo wamba wawo wasendezungu wanzia zangina, wawane na azali, msi kamisina dhuwa maali hiza, ni mwadesande, ni mwabunguzezi mgufu. Yoli mana rumba sufu madibana isi ya saini kusijua. Omtu wa dini, nesi ya saini kusijua. Wakati zimbanu, kasina haja ya utungu wa mtu. Kila choja wake kinyumi na azali, wadi watu. Jeli sufu madibana ukamtu wa siasa wa kwelu. Ujua wanura kabili na wanura nao. Jeli sufu madibana wakosume milenge. Mano omtu wa siasa. Beo timtu waraya ubamba wabala makio. Basi le ramona bagiri mwali, le ramona fazili mwali, le ramona shabuhani mwali, wamona nasufu nzwani, nurdini mjilaji, wamona mbanini, unairoo ngomri, wamona shehan, wana wantu wazali, wamona kiki, wamona jamfari, wana mba uwa wantu wazizu wakumba azali nguvu. Watu wa nguvu zao hazali wa zivinga hatu, basi ya kailazima ni babo uona mba kondri hatu ni ya puatata. Ikailazima ni movement na yu ya nkuraje. Pare emoraji ikiri hazali, rirenge nguvu zile pia za kahule pia zije. Babo ananyangu wa komod pia. Nisimabe narenda ya mwazivote pia. Wala ristengwe mtu. Mtonezima rimtongwe vano urke kinyume na waida hazali. Bekila tojao na wasi. Akana watu mojana ukaka. Akana azali kaka. Bekila tojo na wasi. Surtu wadu akana azali. Wamtala azali. Mana walemewa. Kukamba azali wa rumi ya renge yeza spray wanahe. Wadu akana azali. Ili wamba azali wa rule leo. Wajar para wasirakaru liwa mojana. Wajar para mba. Tsanganyihe, wasikarna wa hinzia, mana wanduwa tuwa jomoja. Andilio kwa mori moja yorula azali, c'est un monstre qui dévore ses enfants, les enfants des autres, alishwahe. Lo andilio ne kwa mori, yorula azali, wom gangi, wom tuwa wadhulumu wananya, wadhulumu harigedu wa heda haki zombeli. Babu wantu ulomba azali wadhulumu gosusi, na waja wadhulumu leo wakanza nwahe. Raja rapara na wamoja, ripartaje au destin, ya communauté à destin. Car toujours à rajatier,
farka uharibabo na mtabinga chache farka uharibabo wote mtu edu amba nkondwe nilo banu adversaire numero 1 s'appelle Azali, adversaire numero 2 s'appelle Azali, adversaire numero 3 s'appelle Azali, adversaire numero 4 s'appelle Azali, adversaire numero 5 s'appelle Azali, adversaire numero 6 s'appelle Azali, adversaire numero 7 s'appelle Azali, adversaire numero 9 s'appelle Azali, adversaire numero 10 s'appelle Azali. Wote mtu edu amba zitongo zikese kalte. Donc wana nyangu tijaba nishonu mungu ya mwana nyangu Bashara lo hule Anye samba wenye ino ini Ini tino ya lazima nridu nge Wala ini tino ya resistansi Wala ini ino ya utezef shev Ini tino ya siyasa ini ino ya ujinga Mana wakatu wankono Wewona walwakana na enemi watala Wamtuwa huvia warengi washa hae Bon malize Numambie Isuf Madbana Amba la resistance C'est pas venir parler avec Agwa Dans les réseaux Et puis aller se coucher à Mkazi La résistance Ce sont des initiatives De quelque nature que ce soit La résistance c'est l'action Pour un résultat Mtujo la guwa ambe wantu amba wasifanye inisiativu toka yonzi. Pire wakubali sufraji universeli gwadwa. Wati mtu resista. Isufu madbana wati resista. Kusiju wantu wangu wita hao. Inlele wa mangazi jari natambu. Mana mtu wa siyasa. We mtu wa siyasa mjuzi. We mjuzi. Si mjuzi mjuzi. Isufu madbana kaleravi kwezi bangu manzalongu uregerma dini yaho la utufe autorite wanduwa kensi ufanye dini yaho be usije hunu harma isiasa wakumor kwezi edumane generali mana wakatu ende lazimani na reprene mumbulo tibenze nijize wenye eno wanuafanye publicite ya Azali namna jeje wafanye publicite ya he Wanoye samba Azali c'est un dieu tout puissant. Et que soit Azalas programme Azangi azoka jizimiha. Na mina minombe peuple. Ba damwezi wi peuple de Adunga, peuple yo Josima. Zo Azalangiha. Be peuple yo travaillewa, peuple yo hadiswa, peuple yo ambulo, peuple yo encouragewa, peuple yo fanya confiance. Donc wanyoye noyini Watu yamba waode machantre, magrio, mapublicitaire, wa Azali. Rahana maserse wawo. Wamzapuru kia mtu wa serse. Aja rongwamba, wasisa ya mwazwatezo, ranguvu, msije, detu sa sosto ziba. Daisha hede yifikira lo neirohoni. Wamzapuru zwa kia wajana ujawiru yo. Wajafanya publicite yo. Kinyume, Ma sersa wenza wa enye samba vale c'est une compétition loyalise les pia. Ici si kiti samba maître Mahamoud Barwan Abdushakuru Starabwanyu mlonao. Mwende matua gunini na fundi wa dini ili wamba siasa rahaka si bembeza. Matua gunini na mferu wa agwazu ngo bezu. Mje mweleze maraia wa Komori ambaba ale haki ya mtu mtuzwe ili shatoa zala renge mtende lala mje mambiwa Komori amba mkasa ya ntongo kelke kino pra okini inisiativu kina angajo okini aksyon amba ruwa silinga resistance wanyan kwezi mtu wa siyasa ati mwamba mtu wa siyasa uo mtu ulu amba waye haziahe apare mlima yani suala Alpari jambu Lito renga wakati wa lazimwan Lito vira zinzia pia Bela zimwa alpari suala Kama poroto kia mtu wa siyasa Endata rongoa ile ka lazimwan Rongoa kwezi barwanu Pwa maha Abdushakuru pwa maha Metri Mahamudu pwa maha Wanyu parti jwana parti jwane parti omati Yani soti omati Ne mpinga yachu Mwendamba leo mwapare fundu wa dini Amba taendongo wa taifa nikasijwa Mwapare agwa amba oda mtaru munu Amba mjom some maraia wa komor kwezi
Ambaye credo est parti en New Zealand chambo. Manene ka parti joie, de parti et peuple. Wabo y sorti au mati, yo de adenia yo. Mwanyangu Barwan, Zukwangu Barwan, Mwanyangu Maître Mahmoudou, Mwanyangu Abdou Shakuru, neka wanyu tuwa Zalendo, neka wanyu tuwa Imama, neka wanyu tuwa Wasubutu, na mfanye bilanyu mrongo amba wanyu tuwa Subutu. Vale arma la trupu, voka wanyu amba udunga tu, bemoka Wasubutu udwa kizombili. Babu nekanyi tuwa Subutu, nekanyi tima Imama, nekanyi kamshinde abite fonksu ya Imama afanya za lazimuan, wakati za lazimuan, arigana ziriski kifoo, na mrungwamba wanyu kamto shinda, mulishe, muvedahati, wana wa Shama, wana wa Komori, maurmetre Fanu, kolonel. Uri kolonel Fanu, arendrezo za hijiri. Wana nyangu mrogo mbarse na mwa vote. Mana azali de mwezi mgu. Zwa katibu kazizi miha. Na wasirongo mbarse na mwa vote ni. Razime zwa katibu. De razime jeje. Kasenda rahasa abu vote na azali. Mana boziri mshindi na abu zuza. Risenda ramtowe. Rizezi ngazi rimtowe mana lazman rimtowe harma upangas vote za Komor. Yedi ya tu objektifu ya vote. Mtojwa murejwa nye hama ya objektifu yo. Nekaka msha marenga u Imama na mkensi u nyuma. Demsija maritrete de trete vis-a-vis ya population. Babo msimenya. Murenge ufenya wanyu mtamzwa mufanye regli. Murenge kitipatilanyu mtamzwa mufanye regli. Mrenge ushanga vwanyu, mta mufanye regli. Mrenge imobilisimu yanyu, mta mufanye regli. Ike regli zigeneraliziwa, yuka ikiri. Basi insano maza kutangazaru, maansimezi itimakishwa na kelke minute. Haumambia namba, wana medburuan kiswila. Tishanga mba leo azali, wabozu ziule, aka azali. Akazingiziwa na wantu. Akana unafiki na manipulation. Azali unudwa mbalewa eshuwe harma zongo pia. Haubinga mesha kula suku. Yaubinga, yani, azali kie totalement diminue aujourd'hui. Atafanua mtia jara avonsa ndo jara halili swanyazi. Azali kie kao aujourd'hui. Azali dans les pires difficultés aujourd'hui. Si Shangamba babo de Wahano Barouani na Maître Mahmoudou na Dushakuru en Kilian na Ostarabuao Wadampara Agwa na Fundi Issouf Mohamed Bana Wasfanya publicité Mbabali Azali est égal à Azali de 2016. Wakati kamba leozi signoza Azali tout est rouge. Na mwagalia alefa nomrema. Na mwagalia alefa miyafanyu ya la Komori. Na mwagalie zitambu mbali na mbali. Ata leori spari samba. Ata wadu waka na azali ni kawasina azali. Mana kawasikubali azali ya warenda watuana. Arenga wa arenga andafanya watuana wa wana wahi. Leo pia risikubali. Amba azali ile totalement diminue. Amba kweli kweli Barwani. Kweli kweli Abdou Shakuru. Kweli kweli Maître Mahmoudou. Mwa valamba azali de mwezi mgu. Zwa katibu kazizi miha. Na Fanu. Ama nye samba lui. Il est vulnérable. Il est fragile. Me wa Fanu à travers ses aventures ama nye samba. Il est fragile. Yezi azali nga mwa crépuscule. Na wanyu mwa vama msume zamba. Yezi azali. Ya mangavu. Ya nita ishivu lisha azali. Na msishiria. Yezias Alovani ne restait que l'ombre de lui-même. Unsi wakati ambalazmani, Joram Blamba, Azali, Wode Mwezingu, Shwakatibu Kashobuza. Wakati kamba Azali en difficulté. Wasinde Lindrao imanga ivuris kume buhe. Mbaizia uleini, mbaizia faini, keina mwenyewe. Ibakisha na Azali na wana wahe na mshewahe.
dans ma jeune obscure qui n'ont pas d'histoire. Ramblamata ma candidat, il peine à les trouver. Quel m'baïezi ni fao. Amba bo antu wa jas fanya publicité ur Marwan, ur Maître Mahamoudou. Ur Abdou Shakuru, ur so amba yezini, ya ur de souku ya umbo. Amba zalun mwezi mu ya katibu ka ibuzu. Baswa ko mo rinsa mwambieni, na mwelewo antu wa siasa wan. Wan antu wa siasa wan rabo. Moi je fais confiance à vous le peuple. Wa ko mo rinsi mami nini, amba wakati wa hijam toshina mjikomboe. Wakomori simami namba wakatu wa hija mtoshina mjikombo we. Mionone hama isimba ya azali. Beba bon simambi antongo moja. Msivulshe Barwan. Ule mnafiki wa siasa. Msivulshe Maître Mahamoudou. Ule mnafiki wa siasa. Msivulshe Abdou Shakuru. Ule mnafiki wa siasa. Mana wa subutu. Kawatambi hana ukamba azali agade sote ya. Wasubutu kawabala hanyo yao. Mi wasubutu waja wasimamba na mamkalirevi. Tumuzi mba azali. Katoshi la azifanya muzu kubali. Basi. Moi j'ai une foi inébranlable. En votre capacité. Ya ujilibere. Wakomoro na mke makini. Wawangu watu na mwazi wote zini. Na wadu wana Abdou Shakuru, Maître Mahamoudou, Barwan, na Issouf Madibana, watomo manani, wali hizao, wapo ukui, wapo osheo. Wanu watuenda, rasungu esha tonga, mtuona mbaezini, ito shuka mozi. Kati mrondo unu, nene mrondo jao. Ya inese ki va etre bon. Me kanto nesei pa, on ne peut jamais conclure un essai. Wawa na nyangu nsai mwambien. Amba, na mumrege Barwani, mumtie poubel. Mumrege Maître Mahamoudou, mumtie poubel. Mumrege Abdou Shakrou, mumtie poubel. Mana wama wama na yaparti, walo jikubadwa jitia gunin. Lamfero Souf Madibana, ili amba uo, kasna kawli alaz manajara mbiyo, manazo akana dianazo aswa komori, katika leza wadiwahi. Akaro wamba kaptuwe jirivote komori, basi wanyu, hamwe miji ya mwenda mwazivote mumshinda azali, basi waye amlisha azali, azali apara hae. Nosol makazia, zivote, na amlisha azali apara hae. Wana yunguwa shukomori, simambiani, namke makini, namke ontuwa siyasa, namsume wanyu meteo, mangali amba azali, pia sinyozeza orujo. Ligoma le rema mjwa mba msilawa. Ligoma le rema mjwa mba msilawa. Benekade mbaizu wazalunu, unu mbaizu unu, akomo. Safike mbaizu unu katika mba akomo wangi ya shizani. Barwan Maître Mahamoudou. Agwa. Fundi Madi, Fundi Mwamedi, Issouf Mwamedi Bwana, Abdou Shakuru, wakensu wasfanya publicite, ya mtulu amba afu, nida asali. Wanyangwa kumorkwezi, mtomalita wa mwambe namba, hama ezo pia. Lazumani rimrande, partage ze responsabilite. Barwani, Abdou Shakuru, na Maître Mahamoudou, o zama hoho, luarungomba no, o rumilwa na Barwan. Na mbanini, Issouf Madibana. Bemtuwa lazmani, rimshangirie, rimlani, de Issouf Madibana, manawe deja ifanye publicite, yamba azali uo mwezi mgu, zwa hensi kasujo wa zabuza. Uo deja imsu medzano ofenya, uo deja imsu medzama mkubali, uo de mkwaja fanya ujinga, kajmana resistansi. Afika mba resistansi de mtunde ya mkaza alale. Ahirwa na guajeru mwa malambe. Basis mwa mba resistansi, se son des initiatives.